Sasa bwana Mkojani, unamzungumzaje bwana Steve Nyerere? Kiukweli Steve Nyerere bwana, mimi namzungumzia jamaa na roho mbaya sana. Yaani katika hali ya kawaida ni zurumati, nisikwepeshe vitu. Jamani zuruma. Ndugu yangu vipi? Safi bwana. Mbona unamsema mtu zuruma kivipi yani? Yaani Steve zuruma kivipi? Yaani umefanya naye mchongo gani kakuzuruma kwa mfano? Sijafanya naye mchongo wote, ila nasikia tu zuruma zuruma. Sasa wewe unakaje kwenye vyombo vya habari kama hivi unakaa unaanza kusema zako zuruma, zako zuruma. Umefanya naye mchongo gani kakuzuruma? Mimi si nimesikia kwa watu yeye ni zuruma. Kwa hiyo wewe unakopi matukio ya watu na beba wewe, si ndio? Hiyo tabia mbaya mshikaji wangu. Kuna vitu vingine utakiwa kukopi maugomvi ya watu kakopi wewe. Unamharibia mtu CV zake. Mambo mangapi anafanya mazuri? Kweli. Yaani kimsingi tuangalie tu. Wewe umeweka nini kakufanya nini? Hebu tuambie. Mimi haja nifanya chochote. Mimi nimefuata upepo tu wa watu. Huo upepo? Ni upepo tu. Nikisikia na mimi nimeita media na zungumza. Media sasa hivi bure bure unaziita hadi chooni. Eh bwana, mkiona mike tu mnachanganyikiwa, si ndio? Basi nisameni. Acha hizo, acha hizo tabia mbaya tu hapo. Mpe mtu maua yake kabla hajafa. Basi kaongee naye, mwambie na mimi nataka kufanya naye kazi. Yaani hapo hujafanya naye kazi usianza kumsema. Hayo ukifanya naye kazi itakuwaje? Si ndio mtandao vitu vyenu paka basata nyi muondoke. Basi kumbe wewe chawa. Wewe sio chawa, ndio chawa unataka kazi. Wewe sio unataka kazi. Wewe chawa, wewe unatetea tetea. Tetea nini? Tabia mbaya, tabia mbaya. Haya, juzi hapa kaandalie tamasha la kuwaombeleza marehemu wote baadhi ya wasanii. Wewe ni msanii au ulitokeza tu leaders? Mimi si mmelipwa. Nani kalipwa? Ile tamasha na kulipwa ile pale. Ulikuwa na kiingilio? Acha roho mbaya hizo. Kumbe ile nyinyi mjapata hela wenzetu. Sasa ipata hela nani ba? Yalo patela kitu gani? Yalo patela ni wale waliofiwa, wamepewa bahasha, wamepewa na vitu vingine. Na tumeomboleza marehemu. Nani kapata hela? Hamjapata chochote. Nenda zako mshikaji wangu wewe. Yaani mkikaa nje mkiona mike tu atakuzunguzunguza vitu vya ovyo ovyo, si ndio? Hiyo tabia mbaya, tabia mbaya. Wapo wengi sasa, so unanisema mimi wenzangu hapo kibao. Ndio uzungumze na wenzako sasa, zungumza na wenzako. Jamani tumwache yule. Kama wewe umefanywa nini? Mike unakuzunguzia. Sijafanywa, kajanifanya chochote. Tumwacheni basi. Aandae jingine tutashiriki wote. Baba wewe. Ila jengine yake na kiingilio sasa.